Aha. Kwa mzigo, kwa mzigo wako tunavyoona huo, huo mzigo utakuwa mkubwa. Unatakiwa uchukue ni sonara ndogo ndogo. Ah, lakini kwa sonara ya hapo si ndio hiyo hiyo kubwa? Ndio hiyo hiyo kubwa, lazima tuende ndogo na hiyo. Sawa. Sasa itabidi utulie hapo. Usiongee na mtu yoyote mpaka nije. Sawa. Mpaka nije na afisa ugavi. Haina shida. Umesikia? Haina. Bwana tulia bwana. Okay. Baridi. Eh. Hapa? Eh, hapo hapo. Nikae hapa. Hapo hapo tulia. Hapa chini? Yaani hata mtoto akija kuomba skrimu usimpe. Sawa. Sawa. Eh, jamani, ugavi njoo tuondoke. Shachoka mimi huyo. Wakujae, wakujao, anatanga tanga na dunia. Kwenye kila chocho, kila jia, mali zote zake kaibiwa. Wakujae, wakujao, binadamu bwana. Oya, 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 wewe, ah. Wewe, nini wewe? Sasa sikia mwanangu, huko nimekutana na uchenjero mwanangu. Kuna boya si msukuma yule ile furefu leusi mwanangu lina dhahabu. Wewe. Nakwambia kweli lina dhahabu mwanangu, kanifungulia mpochi hivi mwanangu. Ni dhahabu. Wewe mwanangu wewe. Wewe fixi sana. Wewe ni muongo, hakuna ulimwengu huu mtu muongo kama wewe. Oya nisikilize. Wewe ni muongo. Nisikilize, mimi nimempa kiuchochoro kati hapo. Yule mjinga kaja kuniambia anataka kwenda kwa sonara. Mimi nimemwambia na kuja kumleta kwa afisa ugavi wa dhahabu. Wewe ndio utakuwa afisa ugavi wa dhahabu. Kwa hiyo mimi ndio mbona umeniweka kitengo hicho? Ndakwambiaje? Hapa twende tukapige hizo hela. Nisikilize nikwambie mwanangu. Nisikilize nikwambie. Unajua hapo umetoka hapa sisi tuna njaa. Sasa unanipeleka kwenye madili likiwa la uongo mwanangu. Mimi ndio nakukataa kabisa. Oya. Habari ya kwa kijiweni tena hapa kukaba watu kufanya nini imeisha. Kama tukifanikiwa tu hilo dili kila mtu anaenda kwao. Unaenda wapi Moshi? Tujua hapo hapo twenzetu mwanangu. Tuondoke. Twenzetu tuondoke. Binadamu bwana unaweza mwona mwema. Moyo ni ala jema. Wakujae, wakujao. Afisa ugavi. Jamaa mwenye ndo huyu hapa. Eh, ndo huyu. Ndo afisa ugavi. Eh, ndo. Eh, baba asante baba. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana. Asante sana. Yaani mimi ndo nitashughulika kila kitu kuhusu hilo hilo jambo linaloendelea. Baba wewe usipate tabu. Mzigo ndo huu hapa, natakiwa ufike mapema sana. Sawa sawa. Sasa mimi nitaondoka hapa, tutaenda huko. Kwa sababu baada ya mimi kuna mwingine. Tutaenda kwa huyo mkubwa wangu, afu huyo mkubwa wangu ndo atafanya kila kitu swala hili liende. Baba mzigo ni mzito, yani ni mzito unavyoona ni mzito. Yani hapo nilichofanya tuondoke tu. Tunaweza kukusaidia? Haina shida. Haina shida. Sawa. Sawa. Utangulia. Nitangulie? Bana hapana. Tukuweke katikati. Wewe ukika katikati vijana hapa wauni sana. Wanaweza kukufanya kitu kibaya. Hamna wewe tangulia tu. Nitangulie. Tangulia tu. Wewe. Unafanya nini? Achana naye, yani mambo ya kidunia tu. Dunia tu hii. Sawa hii. Binadamu bwana. Naweza mwona mwema, moyo ni ala jema. Wakujae, wakujao, zini memona wakuja. Wakujae, wakujao, yukwa pimbaya yupi mwema. Wakujae, wakujao, wakuja yo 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 yo. Wakujae, wakujao. Wakuja, wakuja, wakuja u. Ndiyo sababu, ujue, mimi nikiwa kama afisa ugavi. Kuna bosi, ambaye bosi yule, sisi ndio tunapoanza kumpelekea mali. Ukimpelekea mali, yeye ndio anakuwa anazipitisha. Ushanielewa? Anatoa fungu. Kwa wewe ni afisa? Mimi ni afisa ugavi. Alafu kuna bosi? Kuna bosi. Mimi kuna mtu yuko juu yangu. Kwa hiyo yule juu yangu, wewe huwezi kuonana naye. Wewe huwezi kuonana naye. Ila mimi ndio nitaenda kuonana naye. Na nitamuonesha hizo mali. Yaani kama nilivyokuambia, huwezi kuingia kwenye ile sona bila kupitia huyu na yule na bosi wake, lazima mzigo ufike. Ukishafika ndo mchongo unakuja. Mimi najua changu utanipa.
Wakujao,
wakuja yo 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 wakuja e wakuja o ah wakuja wakuja e wakuja o.